فإن أصدق الحديث في كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم دوغو إسلام كتكا سيكو يا جماموسي اليوبيتا تلكوا كتكا شرح na mafunzo ya hadithi miongoni mwa hadithi ambazo tunazisoma katika jalsa hizi katika kitabu cha al-40 an-Nawawi rahimahullah ta'ala cha Imam Nawawi na tulikuwa katika hadithi nambari 34 ambayo ni iliyobeba mafunzo makubwa ndani yake yanayohusiana na masuala ya kuondoa na kusimamisha munkar Baada ya kuzungumza juu ya hadithi hiyo katika jalsa mbili jalsa ya kwanza na jalsa ya pili itakuwa tumekamilisha yale yanayohusiana na hadithi hiyo na tulitoa wasaa na wakati mdogo takriban wa kuuliza maswali na nina imani kwamba bado kuna baadhi ya masala au maswali ambayo pengine baadhi ya ndugu zetu wangependa kuyauliza lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia siku nyingine vile vile kutoa fursa nyingine ya maswali tutaendelea kupokea maswali hayo leo tunasongea mbele katika hadithi inayofuata ambayo ni hadithi nambari 35 alhadithu athalith wa 30 katika kitabu hicho chetu tulicho nacho cha al-40 al-khamis afwan alhadithu al-khamis wa 30 ahsanta ahmed anasema imam an-nawawi rahimahullah ta'ala عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث كبوة نندفو كدوغو نوم بتسكليزة كمكين حديث كبوة كبس ميونغوني ما حديث أمبازو نمهم سيسي وإسلام كوي جوا كوي حفاظي نكوي تكليز أنا سيما متوم محمد صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره التقوى ها هنا ويشير الى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم هي ديو حديثي يا 35 الحديث الخامس والثلاثون تيسومه تاني مره ثانيه tupate kusikiliza kwa makini na tupate kusikia maneno mazuri ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anasema an abi huraira radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay' ba'd وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره التقوى هاهنا ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم هي ndio hadithi tulionayo katika jalsa inayo itakayoanza leo bimashiaati llahi taala Allahu aalam itatuchukua muda gani kwa sababu imebeba mafunzo mengi ndani yake na mambo makubwa makubwa yaliyo muhimu kwetu sisi waislam kama kawaida yetu tunaanza mabhathi ya kwanza mabhathi ya sanadul hadith hakuna darajatul hadith
Kwa nini? Ha? Rawahu Muslim. Ahsante. Rawahu Muslim. Kwa hivyo hakuna masala ya kuzungumzia darajatu al-hadith. Kwa hivyo tunachukua sanadu al-hadith peke yake. Anasema al-allama ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika jami'u al-ulumi wal-hikam. Anasema hadha al-hadithu kharrajahu al-imamu Muslim min riwayati Abi Sa'id مولى عبد الله ابن عامر ابن كريز عن ابي هريره خرجه مسلم من روايه ابي سعيد هو ابو سعيد ني مولى عبد الله ابن عامر ابن كريز بالكاف كريز عن ابي هريره فهو يتكون تابعي عن ابي هريره رضي الله عنه hii ndio isnadul hadith aliyotaja al-hafiz ibn rajab al-hanbali ukitaka kwa kirefu yote kamili katika sahih muslim anasema imam muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika sahih anasema hadathana muhammad ibn maslamah al-qanbi qala thana daud ibn qais thana abu sa'id alafu ndio inaendelea abu sa'id maula abdullah ibn amir ibn quraish an abi hurairah radiyallahu anhu kwa hivyo isnadu alhadith kwa kikamilifu kama ilivyo katika sahih muslim ni anasema muslim hadathana muhammad ibn maslamah alqanbi muhammad alqanbi anajulikana muhammad ibn maslamah alqanbi min kibari thiqat qala thana daud ibn qais thiqa thana abu sa'id maula abdullah ibn amir ibn quraish ambaye ni thiqa inda kathiri min almuhaddithin ka muslim وابن حبان ابن حبان في ليله امام حسابه هو ابو سعيد مولى عبد الله بن عامر كما من miongoni mwathiqat ndio maana kaitoa hadithi yake katika sahih muslim alafu abu huraira radhiyallahu anhu anajulikana tumemaliza sanadul hadith nafikiri mumeipata kwa makini wazi muhammad ibn maslamah al-qanbi thana daud ibn qais thana abu sa'id maula عبد الله ابن عامر ابن قريش عن ابي هريره بعد يا مساله هاي tunakwenda katika sehemu ya kwanza ya hadithi au tamko la kwanza tulilonalo katika hadithi hii ya mtume alayhi salatu wasalam ya abu huraira anasema mtume wetu muhammad alayhi salatu wasalam la tahasadu hiyo ni la ya kwanza hii hadithi takriban yote imebebwa na laat don't ha do not kwa hivyo la ya kwanza ni la tahasadu ma maana la tahasadu kwa lugha ya Kiswahili msihusudiane au msifanyiane uhasidi kwa hivyo hii ndio anwani ya kwanza ambayo tunaifungua katika hadithi hii mlango wake ni babul hasad mlango wa hasad hasad ni miongoni mwa maradhi min al-amradh التي دبت في المجتمعات الاسلاميه miongoni ma maradhi makubwa yaliomo katika mshtamai wa Kiislam maradhi ya moyo ambayo min al-amrad al-fataka al-halika wal-haliqa katika yale maradhi mazito makubwa ambayo yanaangamiza waislam yanawadhuru waislam yana leta athari mbaya katika mshtamai wa Kiislamu maradhi ya uhasidi maradhi ya hasad ndio haya ambayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tahasadu ukirudi katika kitabu ambacho ndio kitabu cha msingi tulichonacho katika sharh ya hadithi zetu kitabu cha al-Hafiz ibn Rajab al-Hanbali Jami'ul Ulum wal Hikam anasema qawluhu la tahasadu tamko lake mtume alayhi salatu wasalam anaposema la tahasadu yani maana yake la yahsudu ba'dhukum ba'dha musihusidiane nyinyi wenyewe kwa wenyewe mkafanyiana husda huyo akamhusudu huyo na yule akamhusudu huyo wal hasadu anaendelea kusema ibn Rajab wal hasadu markuzun fi tibai albashar nahu uhasidi markuzun fi tibai albashar umewekwa ndani ya tabia za kibinadamu yani
جبلت الفطرة البشرية على الحسد منادامو كاومبا katika yale maumbile yake ameombwa na uhasidi ni mambo ya ki maumbile ndio maana anasema markuzun fi tibai albashar wa huwa na huwa uhasidi wenyewe nini maana yake anasema wa huwa an yakraha alinsanu an yafuqahu ahadun min jinsihi fi shay'in min alfadail hiyo ndio taarifu ya hasad ukiulizwa katika لغه katika elimu ma maana alhasad au arif alhasad itambulisha uhasidi nini uhasidi utambulisho wake ana utambulisha imam alhafidh ibn rajab anasema wa huwa nayo hasad an yakraha alinsanu ni kwamba mwanadamu achukie an yafuqahu ahadun min jinsi achukie kupitwa na mmoja katika wanadamu wenziwe apitwe atangulizwe atanguliwe na moja katika wanadamu wenziwe kwamba mwanadamu mwenzake amemtangulia yuko juu yake yafuka ahadun min jinsi fi shay'in min alfadail katika mambo ya fadhila katika mambo ambayo ndani yake kuna fadhila fulani kwa hivyo mwanadamu kuchukia kwake kwamba kuna mwanadamu mwenziwe ambaye amemzidi na amempita miongoni katika miongoni mafadhila fulani anachukia jambo hilo hiyo ndio uhasidi huo ndio uhasidi hadha huwa maana alhasad mmepata taarifu tamam tuegele tena mara pili kuanzia mwanzo maneno yake anasema walhasadu markuzun fi tibai albashar hiyo nukta ya kwanza andika katika akili yako alhasadu markuzun fi tibai albashar hakuna mwanadamu aweza kudai mimi huwa sina uhasidi kabisa na mwanadamu yote sina uhasidi kabisa hayo maneno sio ya kweli anasema urongo kwa sababu ni tabia ya kibinadamu kuwa na uhasidi kimaumbile iko ndani ya maumbile ya mwanadamu markuzun fi tibai albashar wa huwa ay alhasad an yakraha alinsanu ha an yafuqahu ahadun من جنسه في شيء من الفضائل هي تعريف يا حسد ساسا ikiwa ابن رجب رحمه الله تعالى اناسما وحسيدي ني مركوز في طباع البشر وحسيدي uko katika maumbile ya kibinadamu sasa mtume alayhi salatu wasalam anaposema la tahasadu musihusudiane inakuwaje Yani vipi mtume anakataza jambo ambalo liko katika tabia za kibinadamu liko katika maumbile ya kibinadamu mtume anasema usilifanye nalo ni maumbile wewe utajizuia vipi na maumbile kaif nani atakusaidia mambo mazito Abdallah mazito au si mazito haya utafanyaje mtume anasema la tahasadu na huku wanazuoni wanasema walhasadu markuzun fi tibai albashar ha ati vipi sisiki uhasidi una uhasidi una daraja zake kuna uhasidi wa kuua vipi uhasidi wa kuua ukamwona mtu uhasidi mpaka ukataka kumua kabisa la yafika daraja hiyo haya naam uhasidi ni kama shahwa naam naam kwa hivyo uhasidi atakuwa nao lakini atakaniwa au hifadhi ile uhasidi wake kama vile shahwa tamam wanasema wanazuoni katika masala haya haya ni masala ya kielimu hayo ikhwa muhimu sana tuyafahamu haya masala wanasema wanazuoni katika masala haya wal qa'idatu ash-shar'iyyah fi hadha al-bab na qa'ida ya kisheria katika mlango huu mlango huu ni mlango upi wanasema maneno haya muhimu sana uyafahamu ya kielimu yanasema hivi idha tawajjaha khitabun shar'iyyun
الى المكلفين بشيء لا يدخل في طاقتهم فهو منصرف اما الى سببه واما الى اثره فول ستوب هذا ndio majibu na tafsiri wanasema wanazuoni idha tawajjaha khitabun shar'iyyun pindi inapokuja amri ya kisheria fanyeni hivi au msifanye hivi ya kisheria khitab shar'i la taf'alu kadha au if'alu kadha bishay'in ndani yake kuna jambo ambalo la yadkhulu fi ta'ati fi taqati al-mukallafin jambo ambalo haliingii katika uwezo wa mukallafin tamam idha tawajjaha khitabun shar'iyyun ila al-mukallafin bishay'in la yadkhulu fi taqatihim kwa jambo ambalo haliingii katika uwezo wao si katika uwezo wao wao kulifanya fahuwa munsarifun khitabu hiyo huwa inaelekea imma ila sababi inakwenda katika sababu au ila athari au katika athar huwa haikusudiwi ile khitabu yenyewe kwa mfano hii hadithi tulionayo mtume anasema la tahasadu hakusudii ile hasad yenyewe kwa sababu wewe huwezi kufanya mambo hayo haiko katika uwezo wako lugha ya kiingereza inasema beyond your control wazi nafikiri kwa hivyo hadha khitab منصرف الى ماذا اما الى السبب او الى الاثر هي خطاب اما inaelekea katika sababu yani ujikataze au ukatazike na mambo yanayokupelekea katika kufanya uhasidi au ila athari au unapoingiwa na uhasidi usifuate athari za uhasidi sababu uhasidi una athari zake moja katika athari za uhasidi ni kuua kama anavyosema Al-Akh Abdullah Bashrahi moja katika athari zake ni kuua inafika paka daraja ya kuua qabila limua habil au hakumua watlu alayhim naba abna adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima walam yutaqabbal min al akhar qala la aqtulannak lish la aqtulannak lianahu tuqbila min akhihi walam yutaqabbal min hasad إخوة يوسف قتلوه أو لا أرادوا أن يقتلوه حسد إن في كان بك درجة هي وكموه من ندقياه هسا وكمتشكوه وكتاكون لكمتيا كموه وكم لديميزا دانيا كسيمة وألقوه في الغيابة الجب حسد هي إن بلكيها أثرياك نمني كيف أمتوم أنا بسيما لا تحسدوا أنا كسودية موجة كتكهاية مبو مويلة musifuatilie au musitoe nafasi ya kutafuta sababu za hasad na iwapo hasad itaingia katika moyo wako na nafsi yako basi usifuatilie athari zake zote ni mbaya kwa hivyo khitab munsarifun imma ila sabab au ila al-athar mfano wake mwingine kama mtume alayhi salatu wasalam anaposema la taghdab الغضب من طباع البشريه او لا من طباع البشر تسمتوا فيبي انا اكوambia usikasirike na kukasirika ni miongoni mwa maumbile ya kibinadamu nani katika wanadamu hawezi kukasirika aseme mimi sina hasira kabisa siwezi kukasirika kabisa mtu aniudhi atakavoniudhi siwezi kukasirika tuambia la ant kadhab takdhib ma yumkin hada min tibaa albashar la budda likul bashar an yaghdab فالخطاب منصرف الى اثار الغضب متوما انكوكتازا usizifuatilie zile athari za ghadhabu hasira kuwa nayo kibinadamu kimaumbile lakini usifuate athari za hasira athari za hasira ni mbaya mtu anafanya hasira akaua anafanya hasira akapiga mwenzake anafanya hasira akafanya hivi akafanya vile la usifike daraja hiyo ndio maana ya maneno haya kwa hivyo hakuna tanazu au hakuna mvutano baina haya maneno mawili mtume anasema la tahasadu na wanazuoni na huko ibn rajab al-hanbali anasema al-hasadu markuzun fi tima'i al-bashar kwa sababu kaida ya kielimu inasema maneno hayo ambayo tumeyasoma hasad ayu al-ikhwa inapatikaniwa wakati wote kunapokuwa na fadhila kama tulivyoona
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Kwa hivyo hasad haipatikani isipokuwa wakati kuna fadhila. Waweza ukasema kwa lugha nyingine anasirul hasadi kam thalatha. Unsur zinazotengeneza hasad ni mambo matatu. Al-hasid wal-mahsud wal-mahsud alayhi wa hiya al-fadila. Hasid yule anayefanya husda, yule aliye na uhasidi, anayemwonea mwenziwe uhasidi. Wal-mahsud, na yule anayehusudiwa. Wal-mahsudu alayhi, na kile anachohusudiwa nacho ambacho ni fadhila. Hakuna kitu kingine, ni fadhila tu. Fadhila ya aina yoyote, khairi ya aina yoyote mwanadamu huhusudiwa nayo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Mshair anasema wa idha arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi. Mwenyezi Mungu kawaida anapotaka fadhila iene, fadhila iene, ataha laha lisana hasudi. Huwa Mwenyezi Mungu huleta ndimi za watu mahasidi waje wazungumze ili fadhila ya Mwenyezi Mungu iene. Kwa hivyo ndani ya uhasidi vile vile kuna nini? Kuna khairi ndani yake. Wale mahasidi kila wanapozungumza, kila wanapotoa mambo yao ya uhasidi, na ile fadhila inafanyaje? Inazidi kuonea. Mshairi mwingine vile vile anatoa beti lake kuonesha kwamba hasad inapatikaniwa wakati inapopatikaniwa fadhila. Anasema in yahsuduni fa inni ghayru laimihim fa qabli minan nasi ulil fadli qad husidu fadama li walahum ma bi wa ma bihim wa ma tabaduna ghaydan bima yajidu. In yahsuduni, mimi wakini husudu, fa inni ghayru laimihim, mimi si mwenye kuwalaumu, wani husudu, wani fanyi husda, wani fanyi kila aina ya vitimbi, mimi si walaumu. Limadha la alumuhum fa qabli minan nasi ulil fadl, shuf ulil fadli qad husidu, kabla yangu kuna watu wengi waliokuwa na fadhila kama mimi au zaidi ya mimi wamehusudiwa, mimi sitakuwa wa kwanza kuhusudiwa. Kila aliyokuja na fadhila kabla yangu alifanyaje? Alihusudiwa. Fadama li walahum ma bi wa ma bihim, husda yao ikaendelea na mimi yale yaliomo katika fadhila zangu zikaendelea, fadhila zangu zikaendelea na wao hasadi yao ikaendelea. Fadama li walahum ma bi wa ma bihim wa ma tabaduna ghaydan bima yajidu, mpaka wengine wakafa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya ghaidh, kwa sababu ya chuki, kwa sababu chuki inampelekea mwanadamu mpaka akafa. Chuki kajaa ndani ya moyo mpaka akafa. Sio kufa mauti, la, unakufa kwa sababu ya chuki. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani qul mutu bighaydhikum, mtu anachukia, anachukia mpaka mwisho anafika daraja atamani kufa kwa sababu ya chuki na sababu ya hasad. Kwa hivyo hasad inapatikaniwa, ayu alikhwa, wakati inapopatikaniwa fadhila yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku nayo mwanadamu. Fadhila ya ilmu, fadhila ya mali, fadhila ya nafasi, fadhila ya cheo, fadhila ya hasab, fadhila ya jaha, fadhila ya kila aina ya fadhila iliyoko katika ulimwengu huu, mpaka fadhila ya uzuri vile vile mwanadamu anaweza kuhusudiwa nayo. Na ni maradhi ambayo ni mazito, maradhi yaliyo na athari mbaya katika mshtamaa wa Kiislamu. Hayana tiba ya haraka, isipokuwa tiba yake kama tutakavyokuja kueleza sasa hivi baada ya madakika machache tukiendelea katika hizi mabahith. Mshair anasema a'taitu kullan nasi min nafsi ridha illa alhasuda fa innahu a'yani, nimewapa watu wote yale ninayomiliki katika nafsi yangu katika ridha. Watu wote, kila mmoja anajaribu kumridhisha, kila mmoja katika watu nikimwona huyu najaribu kumpa ridha, huyu najaribu kumridhisha, huyu najaribu kumridhisha. Illa man, illa alhasuda fa innahu a'yani, isipokuwa hasid amenishinda, siwezi kumridhisha hasidi. Huwezi kumridhisha hasidi.
ndio maana mshairi mwingine anasema kullu al-adawati qad turja mawaddatuha illa adawata man adaka min hasadi, kila aina ya uadui unatarajiwa kwamba una kuna mawadda itakayokuja baada yake. Kila aina ya uadui, ayi nao min al-adawa, baada yake inafuatwa na mawadda. Watu wanachukiana, watu wanakasirikiana, watu wanaingia katika bughdha, wanaingia, lakini mwishowe wanakuja kufanya nini? Wanakuja kupatana na kuwa katika mawadda. Illa adawata man adaka min hasadi, isipokuwa uadui wa yule anayekufanyia uadui kwa ajili ya hasad. Hiyo lo chunga sana, haina poza wala haina mawadda maadamu alhasad موجود. Tamam. Kwa hivyo turudi kwa yule mshairi wa kwanza ambaye ni Mahmud al-Warraq, anasema a'taitu kullan nas min nafsi ar-ridha illa al-hasuda fa innahu a'yani. Kisha anaendelea kusema mpaka mwisho, anasema ara annahu la yurdhihi illa dhillati, namuona kwamba hakuna kitu kinachomridhisha isipokuwa atakakuniona kwamba mimi nimedhalilika. Ma yurdhi, hakuna kitu kinachomridhisha hasid illa dhillati, isipokuwa anaponiona kwamba nimedhalilika. Ile fadhila yangu, yale mambo yangu mazuri, hamna tena. Wa dhahabu amwali wa qat'u lisani, na aone kwamba mali nilionayo yankwenda, na ulimi wangu mzuri wa kuzungumza aone kwamba unkatika, sina tena ndio ya kuzungumza wala sina tena uwezo wa kuzungumza. Akishafika daraja hiyo, basi ameridhika kabisa, tena akikuona ndio aweza kukusalimia hapo. Akishakuona sasa, akikuona fakiri kabisa, mali yako inkwenda, pesa huna tena, biashara imeharibika, atakusalimia ile salamu ya istizai na inadi, salamu alaikum, vipi wani, umpotea siku nyingi uonekani, na kila siku alikuwa yokuona hakusalimii. Hasad, siku ambapo yale anayoyataka sasa yashapatikaniwa, ameridhika. Fama in ara yurdhihi illa dhillati wa dhahabu wa amwali wa qat'u lisani. Abu al-Aswad ad-Du'ali rahimahullah ta'ala anasema kama alivyo nukulu mwanachuoni mkubwa wa lugha ya Kiarabu, yeye mwenyewe Abu al-Aswad al-Du'ali ni imamu al-lugha wa nahwu, na imamu mwingine wa lugha Abu Ali al-Qali ananukulu katika kitabu chake cha al-Amali, Amali Abi al-Qali, ananukulu hizi abiyat za Abu al-Aswad rahimahullahu ta'ala, anasema hasadul fata idha lam yanalu sa'yahu, hasadul fata idha lam yanalu sa'yahu. Kawaida wanadamu au mwanadamu humhusudu wanadamu mwenziwe, humhusudu kijana mwenziwe, mwanadamu mwenziwe humfanyia husda. Idha lam yanalu madha? Idha lam yanalu sa'yahu, wakati yale alionayo huyo mwanadamu wao hawezi kuyapata. Kama ni bidii alionayo hawaifikii ile bidii, watamhusudu. Kama ni kitu kizuri alichonacho Mwenyezi Mungu alimpa, dhalika fadhlullah yutihi man yasha, hawezi kukipata, wanamhusudu. Falqawmu a'da'un lahu wa khusumu, kwa hivyo unaona watu kwa pale pale wanageuka wanakuwa ni maadui zake, kwa sababu yale alionayo wao hawezi kuyafikia, kama ni mali, kama ni ilmu, kama ni nasaba, kama ni nini, ma indahu wala yastati'u an yanalu, fayahsuduna. حسد الفتى اذا لم ينال سعيه فالقوم اعداء له وخصومه. انا بيجي مثالو تشبيه ketika lugha ya balagha, wanasema kadhara'ir alhasna'i qulna liwajhiha, kama wale dharair wa mwanamke ambaye ni hasna. Dharair ketika lugha ya kiarabu ni jam' ya dharra, dharra ni mwanamke mwenza, mke mwenza aitwa dharra. Unajua mke mwenza? Bilal wewe waitikia hivi. Haya, nani mke mwenza? Eh, ahsante. Aiywa, barakallahu fik. Ahsante. Mashallah. Ah, ameoa juzi juzi lakini tayari anajua mke mwenza. Mke mwenza ni mke wa pili na wa tatu na wa nne. Ha? Hadi tusema ايش? Hadi dharra. Jam'u mala? Jam'uhu dharair. Sasa nasema Abu al-Aswad ka dharair al-hasna'i قلنا لوجهها
kama wale wake wenza wanapokuwa na mke mwenza mwenzao ambaye ana sura nzuri hasna nzuri kabisa kimaumbile wanasema kuhusu uso wake ha qulna liwajhiha innahu hasadan wa baghyan innahu ladamimu wasema sura zake mbovu kabisa atisha hata sijui anamuolea nini ankosa wanawake wote kana katafuta mwanamke yule haangaliliki kumbe msichana ambaye yani mwanamke ambaye mashallah Allah ataha min aljamal ma ataha صح ولا لا انا سيما ابو الاسود كبرائر الحسناء قلنا لوجهها حسدا وبغيا انه لدميم والوجه يشرق في الظلام كانه بدر منير والنساء نجوم الحال اسواكه unangara wakati kunapokuwa na giza unametameta mzuri kabisa والوجه يشرق في الظلام وتمشانا usiku uso wake unameta na anapendeza usiku angara kabisa kalbadr almunir kama ule mwezi unapokamilika unapokuwa badr wanisa unujumu na wakati mwingine wanawake wanakuwa ni nyota namna wanavyo metameta mpaka ukoona baadhi wanaume ufanyaje ubabaika kabisa nisa unujumu maneno ya nani haya Abu al-Aswad ad-Du'ali anakwenda mbele anasema watara al-labiba muhassadan lam yajtarim shatma ar-rijali wa irduhu mashtumu na utamwona labib aliye na akili aliye na fahamu yake muhassadan ahusudiwa hivi tu basi ahusudiwa tu labib muhassadan ahusudiwa kwa sababu ya busara alionayo kwa sababu ya akili nzuri alionayo kwa sababu ya ilmu labda Mwenyezi Mungu amempa na amemtunuku nayo kwa sababu ya fadhila min al-fadha'il Mwenyezi Mungu aliyompa muhassadan lam yajtarim shatma ar-rijali haja subutu hata siku moja kutukana heshima ya mtu hajawahi kuzungumza juu ya heshima ya mtu angalie huyu afanya hivi yule ankwenda huku yule anaingia hapa yule anaonekana afanya hivi huyu tabia yake iko hivi la lam yajtarim shatma ar-rijali wa irduhu mashtumu lakini yeye heshima yake saa zote inapakwa matope hachafuliwa saa zote watu wamtafuta kwa kumtukana lesh hasad ma عندهم شيء hasidin عليه فقط وكذاك كل من عظمت عليه نعمه na hivyo hivyo inakuwa kwa kila mtu ambaye aliye na neema Mwenyezi Mungu amempa neema fulani sio labib peke yake aliyepewa neema ya mali aliyepewa aliyetunukiwa na neema ya uzuri aliyetunukiwa na neema hii na neema ile وكذاك كل من عظمت عليه نعمه حساده سيف عليه صروم محسدي wake huwa ni upanga mkali ulionolewa saa zote watu watafuta njia ya kumkata na ule upanga wammalize kabisa fatruk muhawarat as-safih fa innaha kwa hivyo ewe mwana adam ewe uliye na akili na uliye na busara wachana na kugombana na kushindana na safih anakusudia nani safi hasid huwa safi ليش safi لانه ما يفهم قدر الله عز وجل ولا يفهم قضاء الله عز وجل ولا يعلم ان الله عز وجل بيده الملك يؤتي ملكه من يشاء وينعم على من يشاء ويعطي ويفضل وينشر فضيلته على من يشاء ما يفهم ينشر فضيلته على من يشاء Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa fadhila yake yule anayemtaka. Fadhluhu azim, fadhluhu wasi', jawad, karim, Allahu Azza wa Jalla. Huwa safih, ma yafa. Angekuwa ajua hilo, asingekuwa afanya mambo kama haya.
angejua hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi al-hayat ad-dunya. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Fatruk muhawarata safihi fa innaha nadamun wa ghibbun ba'da dhaka wa khimu. Kushindana na kugombana na kuteta na aliye safihi ni nadama, utajuta, haikusaidii na kitu chochote. Baada dhaka wa khimu, na natija yake huwa si natija nzuri. Watu watakuja kukusema, watu waone kwamba wewe vile vile umeingia katika safaha na ujinga kama yule mjinga alivyo katika hali yake. Haya maneno mazuri ya Abul Aswad Ad-Duali, nenda ukatafute nafasi ukayasome tena kwa mara nyingine ya pili kwa makini. Hasadul fata idha lam yanalu sahyahu ha falqawmu a'da'un lahu wa khusumu. Abiyat nzuri kabisa za Abul Aswad Ad-Duali rahimahullah ta'ala, ndefu zaidi, lakini sisi tumesimama hapa baka mbele. Inakuja anasema la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'azim. Ya ayyuha ar-rajul al-mu'allim ghayrahu هل لنفسك كنت ذا التعليم تصف الدواء للسقام وضضنا كيما تصح منه وانت سقيم ابدا بنفسك فانهها عن غيها فاذا فعلت ذلك فانت حكيم فك مشو ومننه yake رحمه الله تعالى. ايها الاخوه tumezungumza nini maana ya hasad na hasad inakuja vipi. Tumeona kwamba hasad inatoka wakati kunapokuwa na fadhila ya aina yote. Mtu amempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemruzuku mali, badala ya kumzungumza vizuri, badala ya kufanya hivi na vile na vile, wakati mtu amzungumza kwa ubaya kabisa, yule jamaa bakhili mkubwa, bakhili kabisa, leshi, kwa sababu yeye hajapewa kitu na yule bwana. Sasa aone ile hasadi inamkera katika moyo wake. Baada ya mabahathi hii tunakwenda katika mabahathi nyingine ambayo ni muhimu kama hizi mabahathi zilizopita. Aqsamun nasi fil hasad, vigawanyo vya watu katika uhasidi. Watu katika uhasidi wamegawanyika vigawanyo mbalimbali. Vigawanyo hivi al-Imam al-Hafidh al-Allama Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala ni katika wanazuoni ambao amevigawanya hivi vigawanyo kwa ufundi na utaalamu wa hali ya juu kabisa. Sijawahi kuona katika vitabu vya kielimu mashaallah vigawanyo kama hivi. Imam al-Ghazali na wengineo wameleta vile vile taqsimat za taqsim an-nas fi al-hasad fi arba'ati aqsam na wengine, lakini taqsim ya al-Hafidh ibn Rajab ni taqsim ya ajabu. Vigawanyo vya watu katika mlango wa hasad, na kila mmoja wetu yuko ndani ya moja katika hizo hivyo vigawanyo, kila mmoja. Kwa hivyo utasikiliza kwa makini hivi vigawanyo ambavyo tutavisoma sasa hivi alivyovitaja al-Allama Ibn Rajab katika Jami'ul Ulum wal Hikam. Tukimaliza wewe useme mimi niko wapi, mimi naingia hapa au niko hapa au niko hapa. Vigawanyo vya watu katika mlango wa hasad. Maneno haya ya al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, kwa sababu ya umuhimu wake ameeleza kwa kirefu ndani ya kitabu hicho. Nimejaribu kuyasahilisha maneno haya ili yawe rahisi kufahamika. Kwa hivyo nikachukua maneno yake ambayo yamekuja kwa njia ya nathir, nikayaweka katika vigawanyo ambayo ni taksim, inaitwa katika lugha ya kielimu taksim shajari. Wale wanaotumia lugha ya Kiingereza wanasema flow chart, unatengeneza chart ndio upate zile taksimati, upate kuzielewa kwa makini. Hizi chart au hii taksim shajari tukaipiga chapa katika hizi karatasi tulizonazo hapa, na kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kutoa kopi 100 ya hizi karatasi. Sijui tupate vijana hapa haraka haraka wagawanye hizi kopi mara moja haraka haraka, kisha tusome hizi taksimat sote kwa pamoja. Haya, huyu aenda huku, huyu aenda huku, na huyu aenda kona hii namna hii mpaka tumalize. Haya, imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kama wafahamu lugha ya Kiarabu itakuwa ni
rahisi kusoma hizi hivi vigawanyo. Haya, waje vijana wengine wachukue hizi karatasi, waende wakazi wagawanye ili tupate kusoma hizi taksimat alizozitaja mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Rajab. Naam, hii karatasi tabakia nayo ili uweze kufaidika. Naam. Haya. Ah, nyinyi mlogawanya mimi mkupata karatasi. Hii ha? Utaipiga picha haya. Haya, piga picha. Asante. Ma khat Ahmed. Haya, nitakupa yangu basi alafu baadaye. Haya, mashaallah, hii inaitwa ithar. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Lakini sasa shida ni kwamba wanazuoni wanasema la ithara fil qurubat. Hakuna ithar katika mambo ya qurubat kama vile talabul ilm. Hakuna ithar. Ukamtanguliza mwenzako katika talabul ilm, la an tuqaddim nafsak fi talab al-ilm. Ah, hizi empty, hakuna haikutoka kitu. Hakuna fare. Ha. Ha, nipe tuanze kwa somea sasa moja baada ya moja hivi vigawanyo. Naam. Ala, ma fi shay, khalas. Hizi. Hazina kitu. Chukua kalamu uandike. Chukua kalamu uandike. Hai. Tuko pamoja nafikiri. Wale ambao mmepata kartasi, tutasoma pamoja hii kartasi iliyoko mbele yako. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala. Chukua kalamu, andika katika kartasi hii. Hizi kartasi za kuandikia. Bakia nayo. Taandikia. Taandikia. Anasema idha wajada al-insanu fi nafsihi al-hasad. Mwanadamu anapoona katika nafsi yake uhasidi. Tumesoma sasa hivi kwamba uhasidi ni miongoni mwa mambo ambayo yanapita katika nafsi ya mwanadamu kama maumbile. Min yani markuzun fi tibai al-bashar. Kwa hivyo mwanadamu anapoingiwa na uhasidi katika nafsi yake, anasema rahimahullah, lahu halan, huwa yuko katika hali mbili. Haya maneno sisi tumeyapanga kwa utaratibu huu mzuri ili upate yapate kufahamika kwa haraka. Ukiyasoma katika kitabu cha chake rahimahullah utapata kwa mfumo mwingine au kwa maneno kidogo tofauti na haya. Lakini yaliomo ni haya ambayo tumeyaweka hapa. Anasema huyu mwanadamu anaingiwa na uhasidi katika nafsi yake juu ya mwanadamu mwenziwe. Huwa yuko katika hali mbili. Hali ya kwanza ayamala bimuqtada. Ayamala bimuqtada. Aitekeleze ile au afate athari ya ule uhasidi. Atekeleze athari ya ule uhasidi. Au uhasidi uko ndani ya moyo wake. Sasa hali ya kwanza ni huyu mwanadamu aifuate njia ya ule uhasidi kule unakompeleka, afuate athari yake. Ndio maana ya ayamala bimuqtada, atekeleze vile uhasidi unavyomwambia. Akifanya hivyo, maana ya ayamala bimuqtada, ma maana fayas'a ila zawali ni'mati almahsud. Sasa atamani na aanze kufanya bidii ya kuona kwamba ile neema ya yule anayemfanyia uhasidi atamani iondoke, ile neema alionayo yule anayemonea uhasidi. Akifanya hivyo, huyo mwanadamu yuko katika hali tatu. Kigawanyo cha kwanza, bilbaghi alayhi bilqawli walfi'l, atatamani neema imuondokee yule anayemonea uhasidi. Tena katika kufanya kazi hiyo, ataifanya kazi hiyo bilbaghi alayhi, kwa kumfanyia uadui, bilqauli, kwa matamshi, wa bilfi'li, na kwa vitendo. Atatamka hasa maneno ya kumuonesha kwamba yuamuonea uhasidi na yuatamani ile neema alionayo imuondoke. Kama ni kumtukana, amtukane. Kama ni kumwambia maneno mabaya, aseme maneno mabaya. Kama ni kumwenezea maneno maovu, amwenezee maneno maovu, ayaeneze kwa watu maneno mabaya juu yake, na maneno ya urongo na maneno ya machafu. Baghi, hiyo ni baghi. Baghi alayhi bilqawl au bilfi'l, au atafute sababu ya kumudhi hasa na kumdhuru kwa vitendo. Kama ni kumdhulumu, kama ni kumpiga, kama ni kumtumilia watu wende ukamdhuru, wote. Na hii ndio ile tuliyoona sasa hivi mfano wake, kama vile wale ndugu zake nani, Yusuf alayhi salam, walimwonea uhasidi, baghaw alayhi au la baghaw ala Yusuf, wakamchukua Yusuf wakaenda wakamtumbukiza ndani ya kisima. Bilfi'i
تمام هاي مونجينه يسعى الى زوال نعمه المحسود ونقل ذلك الى نفسه نمبر هو با نمبر 2 يا بيلي انا فanya bidi na anatamani neema imondokee yule anayemonea uhasidi halafu neema ile aitaka itoke kwa yule anayemonea uhasidi ije kwake yule afanyeje akose mwenzako Mwenyezi Mungu amemneemesha neema ya mali ant madha turid an tatamanna wa tas'a fi an tazula hadhihi neema wa tati ilaik neema ile ya mali imondokee yule awe fakiri wewe ile mali yake uwe na wewe yale magari wewe na wewe wayapeleka mbele ya watu wa una raha na yale majumba na zile biashara yeye abakee hana kitu hasid hizi neema zote zije kwako yeye akose wewe ndio upate hiyo hali ya pili ya mwanadamu ambaye anafuata athari ya nini ya hasad na anaridhia uhasidi au tekeleze katika nafsi yake jim au number 3 yasha tunasoma kutoka juu ili tupate kuchanganya يسعى الى زوال نعمه المحسود من غير نقل ذلك الى نفسه بلا يكتماني كما ile neema ije kwake hii ni hali ya tatu wote hao wameshirikiana katika jambo moja jambo lenyewe ni kwamba wana uhasidi na ule uhasidi wanautekeleza na wote wanatamani neema ya yule wanayemhusudu imondoke sasa yule wa kwanza bilbaghi alayhi bilqawli walfi'l huyu wa pili ile neema imuondokee ije kwake yeye awe hana kitu huyu wa tatu isije kwake yule akose na mimi sina haja nayo tamam anasema al-hafidh ibn rajab wa huwa dhanbu iblis na hii ya tatu ndio dhambi la iblis kwa hivyo uhasidi wa iblis ilikuwa ni katika hii sura ya tatu sura hii ya tatu ndio ilikuwa uhasidi wa nani wa iblis angalia iblis alikuwa amemwonea uhasidi nani adam alayhi salam wa allama adam al-asmaa kullaha wa idh qulna lil malaa'ikati isjudu li adam lima ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday zote hizi ni fadhail Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimtunuku nazo adam alayhi salam asjada lahu malaa'ikatahu 'allamahu al-asmaa khalaqahu bi yaday fadhail sasa iblis hana je alitaka hizo fadhail zije kwake la hakuzipata wala alikuwa ananya haja nazo la yeye mwenyewe hana haja nazo kwa hivyo alitaka zimuondokee adam alayhi salam ndio maana akafanya bidii afanye nini amtoe adam baba yetu alayhi salam min aljanna wa wasafa allah alyahuda bilhasad na ndio hasad hii ambayo Mwenyezi Mungu aliyasifu nayo mayahudi akasema ndani ya kitabu chake kitukufu Allahu azza wa jalla wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran ايش hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum nyingine akasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hadhihi alaya thania fi surati an-nisa am yahsuduna an-nasa على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما هاي وقت ما فيك هاي تو بعد الأذان تتاندليه مبل نعم يا إخوان تتاندليه مبل فهو حالي أكوانزة تميونا أن يعمل بمقتضى يعني أن يعمل بمقتضى ماذا بمقتضى الحسد فيسعى إلى زوال نعمة المحسود أفني بدي na atamani neema ya yule anayemhusudu imuondokee katika hizo hali tatu mwanadamu anaangukia moja katika hizi hali tatu amfanyie wadui kwa maneno na kwa vitendo na au atamani ile neema alionayo imuondokee ije kwake au atamani ile neema alionayo anayemhusudu imuondokee na yeye hana haja nayo ambayo ilikuwa ni hasad ya iblis na ndio hasad ya mayahudi juu ya waislamu tamam hai tuje katika upande wa pili upande wa pili ambao an la ya'mala bi muqtada mwanadamu ahisi kwamba uhasidi umemwingia katika nafsi yake aone kwamba anajiliwa na hisia za uhasidi
kibinadamu na kimaumbile. Huwezi kudai kwamba mimi sina hasad wala sioni hasad wala sina hisia za hasad. La, hadha shay'un mawjud mafturun bihi al-insan. Sasa maana ya kusema an la ya'mala bi muqtada ay la yatamanna zawal ni'mati al-mahsud ni kwamba hatamani wala hafanyi kazi yoyote ya kuona kwamba neema ya yule anayemhusudu atakayoondoke. Hii ndio maana ya an la ya'mala bi muqtada. Kwa hivyo haifuatilii ile athari ya hasad, inamjia lakini hatamani ile neema ya yule anayemhusudu imondoke, hatamani hivyo. Mwanadamu anaingia katika hii aina ya pili, chini yake kuna vigawanyo vitatu vya wanadamu. Kigawanyo cha kwanza, lam yabghi alayhi bil qawli wal fi'l, hamfanyii uadui kwa maneno wala kwa vitendo. Yani yule bwana ambaye amejiwa na uhasidi juu yake, hajatamani kwamba ile neema alionayo imondoke, wala hajamfanyia uadui wala maudhi ya mdomo wala mikono, hajamfanyia kabisa. Asema yule bwana ameneemewa na Mwenyezi Mungu, ana fadhila, ana ilmu, ana akili, ana mali, ana nasaba, ana hivi, Mwenyezi Mungu kampa, full stop. Hamuudhi wala hamfanyii uadui, hamfanyii lolote, wala hatamani ile neema imondoke. Huyo amemalizika hapo, na hiyo ni daraja nzuri lakini ya chini. Daraja inayofuata au kigawanyo kinachofuata ni daraja ya pili ambayo iko juu yake, la yatamanna zawala ni'mati al-mahsud, bal huyo wa pili hatamani neema ya yule anayehusudiwa imondoke, hatamani hivyo, bali anafanya bidii yeye mwenyewe fiktisabi mithli fadhaili, afanye bidii apate mfano wa fadhila kama hiyo. Wayatamanna an yakuna mithla, na yatamani awe kama mfano wake. Fulan ladaihi amwal, fulani Mwenyezi Mungu amempa mali, huwa yas'a fi an yakuna mithla, yeye afanya bidii awe na mali kama ile. Haya, ameichuma vipi ile mali? Huyu bwana alifanya biashara zake hivi na hivi na hivi, ala na yeye afanye biashara zake, hamhusudu, na mimi nitafanya kama yeye. Haya, yule ana fadhila gani? Huyu bwana mashaallah amehifadhi Qur'an, amehifadhi Qur'ani, neema, na mimi nitafanya bidii niwe kama yeye. Tamam, hasa mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, umri wangu miaka 50, hapa ingii lolote katika akili yangu sasa hivi, mambo ni mengi. Tamam, la yakul fi nafsi yatamanna an yakuna mithla. Sasa huyu wa pili chini yake kuna sura mbili, kuna vigawanyo viwili chini yake. Anasema Ibn Rajab, in kanat fadha'il dunyawiyya, ikiwa huyo ambaye wewe unaisema kwamba huyo bwana ana fadhila na hutamani zile fadhila zimuondokee, lakini fadhila hizo ni za kilimwengu, na wewe unasema unafanya bidii uwe kama yeye, lakini hizo fadhila unazozikusudia ni fadhila za kilimwengu, mali, biashara, mambo ya kidunia. Madha yakul Ibn Rajab, anasema fala khaira fi dhalik, hakuna khairi ndani yake. Ile wewe ukisema mimi nataka kuwa kama mfano wake, hakuna khairi yoyote ndani yake. Wewe kuwa kama mfano wake ukitaka, lakini laisa hunaka ai khair wala fadhil, hakuna fadhila ndani yake wala hakuna khair. Limadha? Liannahu tanafus ala dunya, tanafus ala dunya ni mashindano juu ya ulimwengu. Huyu anjenga nyumba fleti mbili, na mimi nitajenga nyumba fleti mbili, akiongeza ya tatu na mimi naongeza ya tatu, au naongeza ya nne, hasa nampita, niko pale juu naangalia dari yake, nafanya bidii na hakikisha kwamba hanishindi. Tanafus fi madha? Fi dunya. La, hadha fi khair, haina khair ndani yake. Khair inatakaniwa katika upande wa pili. Anasema in kanat fadhail ukhrawiyya, ikiwa ni fadhila za mambo ya akhira, ibadat, taat, sadaqat, talab alilm, ha wa hakadha, anasema fa huwa hasan, hii ndio inayotakiwa. Adalil alhadith almuttafaq alayh.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la hasada illa fi ithnain, hakuna uhasidi unaoruhusiwa isipokuwa uhasidi katika mambo mawili. Jambo la kwanza, rajulun atahu Allahu alkitab, katika riwaya atahu Allahu alquran, mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku akampa Qur'ani amehifadhi. Fahuwa yakumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, anasimama na Qur'ani hiyo anaisoma mchana na usiku, aswali usiku, asimama na swali usiku, qiyamu al-layl, mchana anaisoma Qur'ani mchana na usiku. Wewe ukimwona hivi mchana asoma Qur'ani, usiku anasoma Qur'ani, watamani uwe mfano wa mwanadamu kama huyo, ndio hasad inayoruhusiwa ya kwanza. Hasad ya pili inayoruhusiwa katika sheria, katika hii hadithi iliyokuja, hadithi ya Abdullah ibn Umar, wa rajulun ataahu Allahu malan, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, mali ile yule bwana yuitoa mchana na usiku, mchana yuitoa usiku yuatoa, mchana yuatoa usiku yuatoa. Wewe ukasema mimi natamani wallahi niwe kama yule bwana fulani, Mungu anipe na mimi mali kama ile, nitakuwa saa zote na mimi natoa natoa natoa, ukatamani uwe namna hiyo, wamwonea uhasidi, lakini unatamani uwe kama mfano wake. Anasema wa huwa alghibta, na uhasidi huu ndio katika lugha ya kisheria inaitwa ghibta, min babil isti'ara. Hii ni inaitwa uhasidi kwa sababu ya isti'ara, yani neno la uhasidi limeazimwa, si uhasidi kwa hakika. Wewe kutamani kuwa kama mtu fulani katika ibadat, katika taat, katika alimtithal bi awamiri llahi azza wa jal wa ijtinabi nawahi, katika kuwa mtu mwema, katika talab alilm, katika tanafus fi alkhairat, almusabaqa fi alkhairat, wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum, na mambo kama haya, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Ukiona kwamba umefika katika hali hiyo, ujue hiyo au huo ndio uhasidi unaoruhusiwa, na hasa jina lake si uhasidi, jina lake ni ghibta. Mtume ametumia neno uhasidi mimbabi alistiara, kwa mlango wa kuwazima, ni neno limeazimwa katika lugha ya Kiarabu. Utasema mbona hapa ni uhasidi na uhasidi haufai? La, hii ni ghibta. Mtume ametumia neno uhasidi mimbabi madha, mimbabi alistiara. Hiyo ni sehemu ya pili au kigawanyo cha pili. Yasaa fi iktisabi mithli fadhailihi wa yatamanna an yakuna mithla. Wa mwisho, hiyo ni daraja ya juu zaidi. Kwa hivyo daraja ya chini ni yule ambaye hatamani neema za yule anayemwonea uhasidi zimuondoke, wala hamudhi kwa maneno wala kumdhuru kwa vitendo. Huyo hana mambo makubwa, mambo yake yamemalizika hapo. Wa pili yuko juu yake katika daraja, hatamani neema iondoke, lakini na yeye atamani afanya bidii angaa na angalau awe kama yule anayemwonea uhasidi. Asema na mimi, nami natamani niwe kama yeye. Watatu, la yatamanna zawala ni'mati al-mahsud wa yas'a fi izalati al-hasadi wal-ihsani ila al-mahsudi wad-du'a'i lahu wa nashri fadha'ilihi. Allahu akbar. Hii ndio daraja ya juu kabisa. Hatamani neema imuondokee yule anayemwonea uhasidi, na isitoshe yuwafanya bidii, yasha anafanya bidii katika kuiondoa ile hasad katika moyo wake juu ya yule bwana anayemwonea uhasidi, wal ihsan ila al mahsud, na kumfanyia yule anayemwonea uhasidi kumfanyia ihsan, wa du'a ila, na kumwombea Mungu. Allahu akbar. Yule ambaye nafsi yake yamwambia imfanyia uhasidi, badala ya kumfanyia uhasidi afanya nini? Ainua mikono amwambia Allahumma waffiqhu, Allahumma zidhi, Allahumma a'tihi, ewe Mwenyezi Mungu mzidishie, mpe, muongezee. Wa nashri fadhaili, hii nashri fadhaili katika maneno ya Ibn Rajab hayakuingia hapa katika sehemu hii, sehemu ni ndogo. Asema na anafanya bidii katika kueneza fadhila zake,
apita huko aeleza fadhila zake. Yule bwana mashallah Mwenyezi Mungu kamtunuku. Yule bwana Mwenyezi Mungu kampa fadhila zake hii na hii na ile. Yule bwana Mwenyezi Mungu kampa fadhila hii na ile na ile. Mwenyezi Mungu bwana yuti dhalika fadhlullah yutihi man yasha. Unaona daraja hiyo? Juu kabisa. Anasema rahimahullah ta'ala hatta anaendelea kufanya kazi hiyo mpaka hii hata ilghaya hatta yubaddilahu bimahabba mpaka aibadilishe yubaddilahu ha yaudi ila madha yaudi ila alhasad mpaka abadilishe hasad igeuke iwe mahabba ay yubaddil alhasada ila almahabba hasad inakwenda mpaka inafika daraja inageuka inakuwa mahabba. Allahu akbar. Subhanallah. Bimahabbatin an yakuna akhuhu almuslimu khayran minhu wa afdal. Inafika mpaka daraja ya mapenzi na mahabba kwamba ndugu yake Muislamu amekuwa ni bora kuliko yeye na ana khairi zaidi kumliko yeye. Wa hadha a'la darajatil iman. Na hii ndio daraja ya imani iliyo juu kabisa. إليه قال يسمى متومي عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. تكو فموجة أيها الإخوة كتك هي تقسيمات هذه تقسيمات الزوزتاجة هو يمنى شوني مكوبة ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى كرتسه ينقلية هنا كمكيني نكو توليفو نكو بولي كيشا ويمنيه جيوليزي mimi hapa katika hivi vigawanyo naingia wapi? Naingia wapi mimi hapa katika vigawanyo hivi? Sheikh, wewe ingia wapi katika hivi vigawanyo hivi hapa? Hebu tuambie. Kama ni siri sema ni siri. Kama unaweza kutuambia tuambie. Na sisi angalau tu faidike. Eh? Athani, atusome, athani ziku na vigawanyo. Athani ipi katika athani? Upande huu au upande huu? Jiha, yani sani min surat ba, sura thania. Aha, ipi? Bal yasa fiktisabi mithli fadaili, hiyo. Tama. Ewa, barakallahu fika. Na huyo na mhasudu ni mambo gani, mali au nini? Eh? Qiraatul Quran. Oh, mashaallah. Qiraatul Quran. Ahsanti. Ahsanti. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu na wewe akujalie vile vile uwe kama huyo. Mashaallah. Barakallahu fik. Hai. Hii tumemaliza hiyo ikhwa. Ilikuwa imebakia mabahith zingine zilizobakia, mabahith mbili. Mabahith ya kwanza namna ya kuondoa au ilaj da alhasad, dawa ya kuondoa uhasidi, dawa ya kuondoa uhasidi. Ingawa alhafidh ibn Rajab vile vile ametutajia hapa ndani ya maneno haya baadhi ya maneno ambayo yanafahamika kuwa ni dawa ya kuondoa uhasidi, lakini tutayakokoteza inshallah katika darasa inayokuja. Mabhath iliyobakia ya mwisho baada ya mabhath hiyo ni وسائل دفع شر الحسد من المحسود, ni njia za kuondoa shari za hasad kwa yule aliyehusudiwa. Hasad ishakupata au inaelekea kukupata au umezingirwa na hasad na kila aina ya mambo ya uhasidi yamekuzingira, ماذا تفعل وتفعل مambo gani ili kuondoa ule uhasidi na athari ya ule uhasidi usiku fikie, utafanya mambo gani? Haya tutakuja kuyazungumza bimashiati Allah Taala tukisoma maneno ya al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu taala katika darasa itakayokuja. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.